Ya pili, kila mara tukua kuna shida hapa kwetu Bomet, ikiwa ya biashara mtu NSA. So mimi nataka kupatia nyinyi namba 0727 itakusaidia. Namba nyingine akaiba bahati mzuri anishika. So huyo mwanae kwa majina naitwa Robinson Diwa. Ni County Police Commander wa Bomet. Kwanza kabisa nataka kushukuru watu wa Bomet kwa usalama ambao tuko nao. Hapo awali kidogo miezi 2-3 tulikuwa na changamoto hapo town. Na tukishirikiana na members of public hiyo shida ambayo ilikuwa town kwa saisi imeisha. Tuliweza kunasa walifu nane ambao walikuwa na terrorize watu hapa town na tukawastaki saisi wako jela. Kwa upande wa wisi wa magari so far hatuja register for the last 3 months wisi wote, kwa sababu hapa awali kulikuwa na wisi but officers wetu wakaweza kushika doria na wisi kwa saisi hawako hapa. Upande wa swappers, hiyo ni changamoto kubwa ya area Bomet. Bomet imejulikana sana kwa mambo ya swappers, especially mulot. Kenya hii inajulikana Bomet na mambo ya swapping. Juzi tuliweza kushika watu wanane kule Makwiny. Jana tuliweza kushika mtu mmoja kule mulot. Wale wanahusika na mambo ya kutapeli watu kwa kuaibia kwa njia ya udanganyifu. Wote wako kwa cell. Wahusika wengi wakati tunao profile na kuwashika ni vijana wadogo, hata wengine wajafika hata class 8. Tunashangaa hii ujuzi wako naye inatoka wapi. We are yet to know kiini na wahusika wakubwa, kwa sababu tunaamini au watoto wanafanya kazi na wakubwa wengine. So tunaendelea na uchunguzi na bila shaka tutaweza kukabiliana hii janga ya wizi ya simu. Na tumeshika wengi so far ni watu karibu 20, na huo wizi umeendelea kudidimia na tunataka kurai wananchi ya kwamba waweze kutupatia habari kwa chochote kinatokea kuhusiana na mambo ya wizi kwa njia ya ulagai. Otherwise, general security ya Bomet iko sawa sawa. Tunataka kuwasi wananchi wakati wanataka kununua shamba waweze kufuata due process ya kwenda kufanya search, ndio wahakikishe ya kwamba shamba ambalo ananunua ni shamba halali. Kuna shida mingi hii Bomet ya mambo ya mashamba. Unakuta mtu anaenda kufake documents na kupata title deed kinyume na familia, na anaenda mbele na kuuza hiyo shamba.